بدأت بدأت حركة Shida niko nayo ambao mwanaume hana ni ajili ya sasa, kama wewe ule mtu mko pamoja nyumbani hajiwezi, hana nguvu, ni lazima kila anaelea, yani ni kusaidiana mwanaume na mwanamke kusaidiana. Maoni yangu binafsi nimeona ni sawa kwa ajili ya kusaidiana, kusaidiana zile shughuli ziko nyumbani na kusaidiana na watoto.